mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora LATRA, pamoja kwa usafiri bora LATRA, mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, ni taasisi ya umma iliyo chini ya wizara ya uchukuzi. Uhali gani mtazamaji wa kipindi cha usafiri na maendeleo kinacholetwa kwako na mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Kama ilivyoada mtazamaji, tunakutana hapa kufahamishana masuala mbalimbali yanayohusiana na sekta hii adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini. Miongoni mwa mambo hayo mtazamaji ambayo tunabadilishana mimi na wewe ni pamoja na kuifahamu LATRA kwa ujumla, ikiwemo sheria, kanuni, taratibu pamoja na majukumu yanayotekelezwa na mamlaka hii ya udhibiti usafiri ardhini hapa nchini. Mtazamaji, bado tupo katika mfululizo wa vipindi vya utoaji elimu kwa umma kuhusiana na kanuni sita ambazo zimetoka hivi karibuni. Wiki iliyopita mtazamaji, tulipata nafasi ya kufahamu kuhusiana na kanuni ya kwanza za mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini, ambayo ni kanuni za tiketi mtandao za mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini za mwaka 2024. Na kwa muktadha wa leo mtazamaji, tunaenda kuangalia kanuni ya pili. Ni kanuni gani hiyo? Kanuni za pili mtazamaji ni kanuni za matumizi ya mfumo wa ufuatiliaji mwenendo wa vyombo vya usafiri za mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini za mwaka 2024. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hujachelewa, kipindi hewani ni usafiri na maendeleo. Na kipindi cha leo mtazamaji kinaangazia kanuni ya pili, ambayo ni kanuni za matumizi ya mfumo wa ufuatiliaji mwenendo wa vyombo vya usafiri za mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA za mwaka 2024. Bi Mwadau Sultani ni kaimu mkuu wa kitengo cha huduma za sheria kutoka LATRA, na hapa Bi Mwadau anatuelezea kwa kifupi kuhusiana na kanuni za matumizi ya mfumo wa ufuatiliaji wa mwenendo wa vyombo vya usafiri za mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini za mwaka 2024. Kwa mujibu wa kifungu cha 45 cha sheria ya mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini sura ya 413, kimempa uwezo waziri mwenye dhamana, na kwa upande wetu ni waziri wa uchukuzi, kuweza kutengeneza kanuni. Kanuni hizi zimetengenezwa na waziri, na mnamo mwezi wa 5 mwaka 2022 ofisi ya waziri, yani wizara, ilikuwa na wadau katika kanda mbalimbali, walikuwepo Mwanza, Mbeya, Dar es Salaam, Dodoma pamoja na Arusha, ili kukusanya maoni yao na kuyachakata, na mchakato wote ulifanyika chini ya waziri. Na hivyo kanuni hizi zilisainiwa tarehe 15 Disemba 2023 na kutangazwa kupitia tangazo la serikali namba 21, tarehe iliyotolewa ni 12 mwezi wa kwanza 2024, hivyo ziko tayari kutumika katika maeneo husika. Swala la VTS lilianzia tangu kipindi hicho, na katika kanuni za 2017 upo ujumbe kuhusiana na masuala ya VTS. Lakini katika kanuni zile ilikuwa tu imetajwa kama takwa ambalo tu lina mstari huo mmoja, na baadaye katika kanuni za vyombo vya kusafirishia abiria ya mwaka 2020, na yenyewe pia ilikuja na ujumbe huo huo kwamba mtoa huduma atapaswa kuwa na kifaa ambacho kinaweza kufuatilia mwenendo wa chombo. Kwa hiyo kupitia kifaa hicho, taarifa zitatolewa katika chombo chake kupelekwa katika mfumo wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini, mfumo huo ambao unafuatilia sasa vyombo vinavyokuwa barabarani. Kwa hiyo kama swala linakimbia, teknolojia inakimbia, na sisi kanuni zetu zinapaswa zikimbie kwa spidi hiyo hiyo. Kwa hiyo inatulazimu sasa, tunapoona kunakuwa na wazi sehemu, kwenda kwa tunauziba. Na sababu nyingine muhimu sana iliyotufanya tuwe na kanuni hizi ni maoni ya wadau kutoka katika sekta tunayoidhibiti, hasa wamiliki wa vyombo, kwamba adhabu nyingi sana zimekuwa zikienda kwao kwa changamoto ambazo zinasababishwa na watu wengine au wadau wengine. Na panapopaswa mtoa huduma kuwajibika, awajibike, lakini pale ambapo changamoto imesababishwa na wadau wengine, basi nao waandaliwe utaratibu wa kudhibitiwa. Hiyo ni sababu kubwa sana iliyotufanya tuwe na hizi kanuni.
Mtazamaji, kila kanuni ina mpangilio wake, na kwa muktadha wa kanuni hii ina sehemu kuu nne kama inavyoainishwa na Bi Mwadawa Sultani. Kanuni hizi zina sehemu nne. Sehemu ya kwanza ina vifungu vya awali ambavyo kwa kawaida kunakuwa na vifungu vitatu. Kunakuwa na kanuni ile ya kwanza ambayo inataja jina la kanuni, lakini kanuni ya pili inaeleza matumizi, na matumizi ya kanuni hizi ni kwa watu wa huduma, wana sehemu yao kidogo, lakini hasa wadau wakubwa kwenye hizi kanuni ni wasambazaji wa vifaa vya ufuatiliaji wa mwenendo wa vyombo, yani kwa maana ya VTDs. Kwa hiyo katika muktadha huu tunaona kwamba hizi kanuni sasa zimemuingiza mdau mwingine ambaye katika kanuni za mwaka 2020 hakuwa anaonekana kwenye kanuni hizo. Ndio matumizi katika kanuni hiyo ya pili. Na kanuni ya tatu inatoa tafsiri ya maneno. Kama nilivyosema awali, kuna vifupisho vya maneno ambavyo vinaweza visieleweke. Kwa hiyo inabidi tuvitolee tafsiri ili kila mtu anaposoma kanuni hiyo tuwe na uelewa mmoja kwamba VTDs ni nini, VTS ni nini. Lakini kuna maneno mengine ambayo yametumika pale, utakuta waziri. Nikisema waziri, kila mtu anakuwa na tafsiri yake. Kuna waziri wa sekta mbalimbali au sehemu mbalimbali. Lakini unapoona neno waziri katika kanuni hizi za ufuatiliaji wa mwenendo wa vyombo vinavyodhibitiwa na LATRA, basi ieleweke waziri huyo ni waziri wa uchukuzi. Sehemu ya mwisho kabisa ya kanuni hizi tunasema vile kuna vile vifungu vya ujumla ambavyo sasa mamlaka katika ufanyaji wake kazi wakati mwingine inaweza kufanya ufuatiliaji na tunaita ile monitoring na inspection. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba hao watoa huduma ambao wanafanya huduma zetu basi wanafanya kulingana na aina ya cheti walichopewa. Kwa cheti cha idhini kikikwambia kwamba wewe ni msambazaji wa vifaa, basi usije ukajiingiza katika huduma nyingine zaidi ya hiyo ya usambazaji wa vifaa. Mhandisi Eliud Katarahia, yeye ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA kutoka LATRA, ambaye hapa anaelezea ni kwa namna gani kanuni hizi zitarahisisha swala zima la udhibiti wa mfumo wa VTS. Kanuni za mfumo wa ufuatiliaji mwenendo wa vyombo zitarahisisha sana udhibiti, kwa sababu zimekuja na utaratibu ulioko wazi sana wa namna kwanza ya kuwapata watu ambao watakuwa wakisambaza vifaa vya ufuatiliaji wa mwenendo wa chombo. Hapo mwanzo tulikuwa tukitaka kuwapata hawa ilikuwa lazima tutoe kama ni inaitwa ni zabuni, na watu washiriki wakikosa vigezo basi hawawezi kuingia tena kwenye huo mchakato mpaka hapo tutakapotangaza tena zabuni. Lakini kwa kanuni hizi sasa hivi watakuwa wakati wowote mtu ambaye anajiona yuko tayari anataka kuanza kusambaza vyombo vya ufuatiliaji wa mwenendo, basi anaweza akajaza ile fomu, akaleta maombi yake, akafuata taratibu na akikidhi vigezo atapewa cheti cha usambazaji. Na kama asipokidhi vigezo anaruhusiwa kwenda kujipanga tena na kurudi tena. Kwa maana hiyo kutakuwa na wasambazaji wa kutosha ambao inaweza ikaleta ushindani katika usambazaji na vile vile kuhakikisha huduma za hivi vifaa zimekuwa za viwango vya juu. Mtazamaji, moja ya masharti ambayo yameainishwa katika kanuni hizi ni kwamba huyu msambazaji wa vifaa hivi vya VTD anapaswa kuwasilisha sampuli kwa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini, LATRA. Hii ina maana gani? Kwa hiyo wanaleta sampuli ili tuone kama zina sifa na uimara unaotakiwa ili ziweze kufanya kazi kwa ufanisi katika hivi vyombo ambavyo tunavifuatilia. Na pia kuona kama sifa za upimaji zinafanya sawa sawa kulingana na viwango ambavyo wakala wa vipimo watakuwa wamevitaka vizingatiwe. Lakini zaidi ya hapo, tunataka watupe hadi na nyaraka za kiufundi za hizi sampuli, kwa sababu tunataka tuangalie kama sampuli hizi zinaweza zikatuma taarifa moja kwa moja kwenye mfumo wetu pasipo kuhitaji kupitia kwenye mfumo mwingine hapo kati. Hii itatusaidia kutatua baadhi ya changamoto ambazo tulikuwa nazo kwa zilizokuwa zinatulazimisha watu wapitishe kwenye mifumo mingine. Tutaongeza ufanisi katika ukusanyaji wa data na upungufu wa njia za hapo katikati ambazo zilikuwa zinasababisha pengine taarifa zichelewe
kufika. Kwa hiyo kuna matatizo ambayo tunataka tuyatatue. Tumeshatumia huu mfumo kwa miaka 7 sasa, tuna uzoefu na tunavyoenda mbele tunataka tufanye vizuri zaidi, tutatue changamoto ambazo tulikuwa tukipata kwenye mfumo wa sasa. Mtazamaji, ili msambazaji wa vifaa vya VTD aweze kutekeleza majukumu yake, inapaswa kupata idhini kutoka kwa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Bi Mwadau Sultan bado tuko naye, na hapa anaelezea vigezo mahususi anavyopaswa kukidhi msambazaji huyu ili aweze kuidhinishwa na mamlaka. Miongoni mwa vigezo ambavyo msambazaji wa vifaa, yani VTDs, atatakiwa kuhakikisha kwamba anavikidhi ili kuweza kupata cheti cha idhini, ni vigezo ni kama ifuatavyo. Kigezo cha kwanza, vifaa alivyonavyo viwe na uwezo wa kutuma taarifa moja kwa moja katika ule mfumo tunaita VTS. Na mfumo huu tumesema unamilikiwa na LATRA. Ila VTD sasa ndo tunawaalika sasa wadau binafsi au taasisi za serikali kuweza, kama wanataka usambazaji, wahakikishe wana hivi vigezo ambavyo naendelea kuvieleza. Kwa hiyo kigezo kingine ni kuhakikisha kwamba taarifa ambazo zinapatikana katika huo mfumo ziwe na uwezo pia wa kuunganishwa katika taarifa zetu moja kwa moja. Kwa isiyo kwamba hiyo taarifa inaishia tu pale pale kwenye kile chombo kilipo. Na kigezo kingine ni kuhakikisha hizi taarifa zina uwezo wa kuwa zinachukuliwa, yani kuwa recorded hata pale ambapo mtandao haupo. Tunaelewa kuna sehemu nyingine, baadhi ya maeneo hapa nchini hayana mtandao. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba labda watu wa huduma kwenye maeneo ambao wanajua haya hayana mtandao wakaweza kufanya vitu wanavyotaka kuvifanya ambavyo labda viko kinyume na utaratibu. Kwa hiyo tunataka vifaa ambavyo msambazaji wa VTDs atatakiwa awe navyo viwe na uwezo wa kuchukua taarifa hata pale ambapo mtandao haupo. Na pia vifaa viwe na uwezo wa kuweza kuchukua taarifa hata ikitokea bahati mbaya kifaa kimechomoka, kwa sababu tunaelewa njia zetu wakati mwingine zinaweza zisiwe rafiki, labda kutokana na matuta au kutokana na barabara za vumbi inawezekana. Basi inawezekana kile kifaa kikawa kimechomoka, lakini kiwe bado na uwezo wa kuchukua taarifa. Kama vigezo vyote vimekidhiwa, basi msambazaji anaweza kuwasilisha maombi yake kwa mamlaka kupitia tovuti ya mamlaka, kwa sababu maombi yetu sasa hivi yanafanyika kupitia, tunasema tuna hizi online application. Kwa hiyo atapitia kwenye website ya mamlaka ili kuweza kuwasilisha maombi kwa mamlaka. Kwa wakati anawasilisha maombi, ataambatisha na cheti cha mlipa kodi ili tumjue kwamba mlipa kodi halali, lakini tujue kwamba je, anamiliki eneo mahususi au amepanga. Basi kama amepanga, atatuletea mkataba wa pango ili kuweza kuthibitisha kwamba huyu mtu wa huduma sio wale watu wa huduma wenye ofisi mifukoni, bali ana eneo ambalo linafikika, ili kuweza kutatua basi changamoto za wale anaowahudumia. Au pia mamlaka endapo itataka kumtafuta huyu mtu, inajua pa kumpata ni wapi. Au naposema mtu, namaanisha hata kampuni au ushirika. Kwa hiyo viko katika mtiririko huo. Na katika miongoni mwa nyaraka ambazo ataziwasilisha, kama ni kampuni, basi iwe imesajiliwa, na atatuletea nakala ya usajili, ataambatisha pale katika maombi yake ili tujue basi hii ni kampuni halali, inatambulika kufanya shughuli hizi. Na kwa kupitia viambatisho hivyo, basi sisi vitatupa uwezo wa kuweza kuendelea na kumpatia cheti. Mtazamaji, kanuni hizi za matumizi ya mfumo wa ufuatiliaji wa mwenendo wa vyombo vya usafiri za mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini za mwaka 2024 zimeundwa ama zimetengenezwa mahususi kabisa kwa ajili ya watoa huduma ama wasambazaji wa vifaa vya ufuatiliaji wa mwenendo almaarufu kama VTD. Na hapa mtazamaji, tumekutana na Bwana Emmanuel Gulasa ambaye yeye ni msimamizi wa miradi kutoka ICT Park. ICT Park, mtazamaji, ni moja ya wasambazaji ama watoa huduma wa vifaa hivi vya VTD. Bwana Emmanuel hapa anatueleza kwa namna gani amezipokea ama kampuni hii imepokea kanuni hizi mpya za VTS. Sisi kama kampuni tunaipongeza LATRA kwa kuja na kanuni hizi mpya ambazo tunaamini
zinaenda kuboresha na kuongeza ufanisi wa utendaji kazi wa VTS. Na kanuni hizi katika utekelezaji wake tunaona zinaenda kuongeza kupanua soko, kwa maana ya mteja anakuwa na uwezo, uwanja mpana wa kuchagua huduma aipendayo kutoka kwa venda mbalimbali. Pia tunaona kanuni hizi katika utekelezaji wake zinaleta pia competition katika soko, kwa maana ya kwamba kunakuwa na ule ushindani unaoongeza ufanisi kwa mamlaka. Pia tunaona kanuni hizi zinaenda kuongeza matumizi ya zaidi ya teknolojia kwenye utekelezaji wake. Mfano, kama sasa hivi tunaona vifaa vyetu vinatumia teknolojia ya 2G au GPS, basi ujio wa kanuni hizi utawezesha kupanua wigo zaidi na kutumia teknoloji nyingine zaidi kama LoRa technology, ambayo teknoloji hii inachukua data nyingi kwa muda mchache na kuzituma kwenye mfumo wa mamlaka. Pia ujio wa kanuni hizi, sisi kama kampuni, kuna maeneo ambayo tuliyaona mamlaka iangalie pia kwa ukaribu zaidi. Kwenye utekelezaji wa hizi kanuni, tunashauri mamlaka iwe na utaratibu wa kuchagua aina ya vifaa ambavyo vitatumika kwenye huu mradi, vifaa ambavyo vitakavyoidhinishwa kwa ajili ya kufungwa kwenye magari. Na pia mamlaka ihakikishe zile middleware au middleware server zile za hao vendors zinatengenezwa kwa kiwango kinachostahili, kwa maana ya kwamba zitatuma taarifa sahihi kwenye mfumo wa mamlaka. Moja masharti ya kanuni ni uwekaji wa VTD hautatakiwa kuathiri utendaji kazi wa chombo cha usafirishaji. Mhandisi Kataraia anafafanua zaidi. Kwenye kanuni imelazimika kuwekwa kwa sababu kuna nyakati ambazo tulikuwa tukipata malalamiko, mtu mwingine anasema baada ya mafundi au wasambazaji kufunga kifaa cha ufuatiliaji wa mwenendo, basi gari limekuja likawaka moto gari zima. Sasa hapa nani anayewajibika kwa hali kama hizi? Kwa hiyo kwenye kanuni imekuwa wazi kabisa kwamba iwapo itilafu zitakazotokana na kufunga kifaa zitaathiri mifumo mingine ya gari, basi yule msambazaji atawajibika kwa hilo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Lazima wasambazaji wawe na wataalamu kweli kweli wanaofanya hii kazi. Sio mtu yoyote tu anampa kazi hii, kwa sababu vinginevyo inaweza ikamletea yeye gharama zaidi ya kuwajibika kwa ajili ya hasara isambulisha kwenye chombo ambacho alikuwa anaenda kukihudumia. Mtazamaji, bado tupo tunaangazia kanuni hizi za matumizi ya mfumo wa ufuatiliaji wa mwenendo wa vyombo vya usafiri za mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini za mwaka 2024, ambapo hapa kutana na Bwana Method John kutoka kampuni ya Terra Technologies, ambaye anatuelezea ni kwa namna gani wao kama Terra Technologies na pia kama wasambazaji wa vifaa hivi vya VTD wamezipokea kwa namna gani kanuni hizi za VTS. Sisi kama Terra, lakini pia kama wafungaji wa hizi VTDs, hizi kanuni tumezipokea kwa namna chanya kabisa, kutokana na ukweli kwamba kanuni hizi zimekuja kujibu maswali au changamoto ambazo zilikuwepo kwenye upande wa VTS kwa wakati huu. Ukizingatia kwamba wakati ule huu mfumo unaanza kutumika katika nchi yetu ilikuwa bado haujafahamika sana. Kwa hiyo hata zile taratibu ambazo zilikuwepo inawezekana hazikuwa kwenye mazingira ambazo zinaweza zikatatua changamoto ambazo zipo kwenye mradi generali. Lakini kwa hivi sasa hizi kanuni zimeangalia changamoto kutokana na experience ya huo muda ambao imefanya system imefanya kazi. Basi hizi kanuni zitakuwa na msaada sana kadri tunavyoenda huko mbele.
Mtazamaji, Bwana Method John hakuishia hapo, na hapa anatuelezea ni kwa namna gani mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA imewashirikisha katika mchakato mzima wa kuzipata kanuni hizi za VTS. Kimsingi mchakato wa mapitio ya hizi kanuni tulishirikishwa tangu mwanzo, wakati ambapo mamlaka imefikiria kuona umuhimu wa kuwa na hizi kanuni. So tulishirikishwa, tukashiriki pamoja na wadau wengine, kwa maana ya wamiliki wa mabasi, lakini hata vyama vya abiria vilikuwa vimeshirikishwa. Nakumbuka zoezi hili kwa mara ya kwanza lilifanyika kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere. So tuliitwa pale, tukaweza kutoa maoni kulingana na uzoefu ambao tumekuwa nao kwenye hii kazi. Lakini hata hivyo, mara baada ya kanuni kutoka, pia mamlaka ilitoa taarifa na ikatuasa tuweze kushiriki kwenye kuzizungumzia kwa pamoja, lakini pia wakati ule walikuwepo pia wanasheria pale kutoa tafsiri halisi ya vile ambavyo vimeandikwa. Kwa hiyo sisi kama wafungaji tumeshiriki tangu mwanzo mpaka kwenye hatua hii ambapo kanuni hizi zinaweza kuanza kutumika. Mtazamaji, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Jemedari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila itwapo leo inafanya jitihada za dhati na za makusudi kabisa katika kufanya swala hili la ajali hapa nchini linabaki kuwa historia, yani linamalizika kabisa. Na moja ya jitihada ambazo zimefanyika katika kuhakikisha swala la ajali inakuwa historia katika nchi yetu hii ya Tanzania ni utengenezwaji wa kanuni za matumizi ya mfumo wa ufuatiliaji mwenendo wa vyombo vya usafiri za mamlaka udhibiti usafiri ardhini za mwaka 2024 ambazo zimesainiwa na zimeanza kutumika. Nikukumbushe mtazamaji, LATRA ni miongoni mwa taasisi za umma ambazo zipo chini ya Wizara ya Uchukuzi inayoongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyambarawa. Hadi kufikia hapo mtazamaji, wakati ni ukuta na ukishindana nao utaumia. Na kwa nukta hiyo, kipindi hiki cha usafiri na maendeleo kwa siku hii ya leo hakina cha ziada. Nikusii tu uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama unavyoona kwenye runinga yako hapo chini. Na vile vile, kipekee kabisa mtazamaji, ni shukuru timu nzima ya maandalizi ya kipindi hiki ikiongozwa na Bwana Salum Pazi, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kutoka LATRA. Hadi wakati mwingine mtazamaji, nikutakie wakati mwema, soko na bugdha.